Naitwa Edwin Lunyamila, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo, tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda. Mzee akikuangalia na uchapa, hataki ucheze mpira, lakini wapi unarudia tena. Kwenye kukua kwangu, nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mnavyofahamu, jasiri aache jasiri. Bado najiamini na soka. Kuelekea kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajiri, kumekuwa na tetesi tofauti ambazo zinahusisha wachezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii ni kutokana na ubora ambao wanakuwa au wachezaji wanaonesha kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo inapelekea mpaka vilabu vingine vya pembeni vinavutiwa. Kumekuwa tetesi nyingi kama tulivyoona kwa Saido Ntibanzonkiza ambaye anacheza timu ya Geita Gold, anahusishwa na Simba Sports Club. Lakini sasa hivi ni mpya kabisa, na hii nafikiri itawashangaza watu wengi. Hii habari inamhusu Henoki Inonga Baka. Huyu ni mlinzi wakati wa klabu ya Simba Sports Club, na ni mchezaji wao muhimu kweli kweli na ni kisiki kweli kweli. Kumekuwa na rumors akihusishwa na timu tofauti tofauti, lakini pia katika timu hizo miongoni mwao ni wasimu wao. Hawa ni majirani zao Yanga Africans, wanamhitaji Henoki Inonga Baka for any cost. Kwa hiyo na haishangazi kuona hivi vitu vinatokea, kwa sababu umekuwa ni utamaduni sasa wao kunyanganyana wachezaji kati ya Simba na Yanga. Unaweza kukuta mchezaji yuko Yanga, unasikia Simba amemchukua tumata kwa Bernard Morrison. Tumeona kwa wachezaji wengi ambao wameshapita pale. Haya, hivyo vile vile pia Yanga kuchukua wachezaji kutoka Simba imekuwa ni imekuwa ni kawaida. Na wamekuwa kitambiana kwamba tumepindua meza, lakini nafikiri sio habari nzuri kwa mashabiki wa Simba, ila nafikiri ni habari nzuri kwa mashabiki wa Yanga. Na ndivyo mpira ulivyo, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni maisha yao wao wachezaji, wanategemea mpira ili waweze kukizi mahitaji yao, na ndio kipato chao wanakipatia hapo. Kwa hiyo haishangazi kuona wachezaji wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu maisha ya mpira ndivyo yalivyo. Yaani ni kama wahamiaji tu, unakuta unatoka hapa unahamishwa huku. Kwa hiyo na hiyo inafanyika nafikiri duniani kote. Utaona wachezaji waga wanafanya movement ya kutoka timu moja kwenda timu nyingine, na yule mchezaji anapoenda kuchukuliwa utakuta ni mchezaji ambaye ni muhimu, na mara nyingi utakuta timu hizi kubwa mpaka zinamtaka mchezaji, maana yake ni mzuri, na mchezaji akiwa ni mzuri maana yake kwenye timu yake ni mchezaji muhimu. Hiyo imejidhihirisha hata kwa Henoki Inonga Baka, ni mchezaji ambaye ni muhimu pale Simba. Yani sidhani kama hata leo hii utamchukua mshabiki wa Simba ukamwambia kwamba ebana Henoki Inonga Baka vipi, mko tayari aondoke kwenda Yanga. Sidhani kama watakubaliana hilo swala. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri, top defender, quality yake imeonekana. Nafikiri ili timu kubwa iweze kumsajili mchezaji lazima awe mkubwa na mwenye quality. Nikiangalia kwa pale Yanga kwenye safu yao ya ulinzi, nafikiri kama watafanikiwa kumpata Henoki Inonga Baka, basi watakuwa wamelamba dume. Yani watakuwa wamelamba dume kweli kweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye nafikiri anaenda kucheza kwenye kikosi chao moja kwa moja. Yani ule nafikiri hatu huwezi kujiuliza kwamba sasa pale anaenda anachukua namba ya nani. Lakini ingelikuwa ni labda tumesikia Bakari Nondo Mwamnyeto ametakiwa na Simba, basi tungeoji sasa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kiwango chake cha hivi karibuni cha kuwa na up and downs nyingi, yani kiwango chake nafikiri kimekuwa hakieleweki. Leo anakupa mechi hii, kesho mechi ile, tungejiuliza kwamba anaenda kucheza mbele ya nani pale Simba, mbele ya Onyango, Otara, Henoki mwenyewe. Kwa hiyo ingekuwa tunajiuliza maswali. Lakini kwa Henoki kwenda Yanga, nafikiri mchezaji pekee kwa sasa hivi ambaye wanaye pale Yanga wanaweza kujivunia ni beki ambaye kila mechi atakupa mechi nzuri ni Dickson Jobu peke yake. Lakini wengine, na nafikiri hata Bangara mwenyewe alisema yeye anaenjoy kucheza sana katikati kama kiungo mkabaji kuliko center back. Kwa hiyo nafikiri utakuwa usajili mzuri sana kwa Yanga, kwa sababu watakuwa wameongeza thamani kwenye kikosi chao, na watakuwa wameziba mapungufu ambayo wanayo, kwa sababu kusema kweli Yanga wana mapungufu wa beki wakati. Angalia magoli ambayo huwa wanafungwa, unaona kabisa wana mapungufu kwenye eneo lao la ulinzi.
lakini kama watakuwa wamefanikiwa kuipata saini ya Eno Kinonga Baka, basi kwa kiasi kikubwa watakuwa wamefanikiwa kutibu matatizo mengi ambayo huwa yanajitokeza kwenye safu yao ya ulinzi. Kiangalia hata mechi ya Ihefu, goli la pili linafungwa, unaona kabisa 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 mabeki wao walisinzia, ambao yale magoli ni nadra sana kukuta Simba wanafungwa. Yani magoli ya vile kuwafunga Simba ni ngumu sana, kwa sababu wana ukuta imara, na huo ukuta imara unatengenezwa na Eno Kinonga Baka pamoja na Josh Onyango Chain, kitasa huyu. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni usajili mzuri na niko nafikiria kama ikitokea hivyo Yanga wakampata huyu bwana, sijui itakuwaje. Naona kama mji utachafuka kweli, kwa sababu na ni kipenzi cha wana Simba, na sitaki kuamini kabisa kama itakuwa rahisi kwa Yanga kumpata, kwa sababu kama watamuachia kweli Simba kwenda Yanga, nafikiri mashabiki watachukizwa sana na kitendo hicho. Yani naamini hivyo, kwa sababu akienda upande wa pili, kama unavyojua tena hawa watani wajadi huwa wanakuwa na tabia za kutambiana, kutibuana, basi nafikiri Simba watapata tabu sana kwenye mitandao ya kijamii, yani utakuwa kizongo kila sehemu. Kwa hiyo ukiachana na hayo, pia ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa rahisi kwa Yanga kuipata saini ya huyu bwana. Lakini kama tunavyoongea, kwenye mpira wote inawezekana. Ngoja tuone maajabu ya mpira, tusubiri tukuona, kwa sababu imebaki kuwa tetesi bado. Eno Kinonga Baka ni mchezaji wa Simba halali, lakini dirisha linaenda kufunguliwa hivi karibuni, tusubiri tuone.